Kwa jina naitwa Pastor Valentine Alois Ndiambi. Ni mmoja kati ya viongozi kwenye kanisa hili la DPSI ambao ni Deliverance and Perfection of the Saints. Maono ambayo aliyaona mke wangu alipewa na Mungu, ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kuwafungua watu, kuwafungua katika ufahamu, kuwafungua katika vifungo na kuwafungua katika mambo mbalimbali. Na kwa kweli toka tumeanza hii huduma hapa, watu wengi wamefunguliwa katika nyanja mbalimbali. Sasa moja kati ya vitu ambavyo mke wangu ameviona katika season hii, mtumishi wa Mungu yeye kwanza anahudumu katika zile huduma 5 zile. Yeye yuko kwenye huduma ya kinabii, lakini pia ya kimtume. Kwa hiyo yeye akapata hiyo vision ya kwamba sasa hivi season tuliofika sasa hivi ni ya kuwafungua watu katika giza. Watu wengi wanaenenda katika giza, hawaoni. Na neno ambalo tulikuwa tunasoma ilikuwa kwamba watu sasa kama wanapapasa kama wakati ule wa kitabu kile cha Kutoka alikuwa anazungumzia kwa habari ya Musa katika ile mapigo moja ile namba 9, ni kwamba nchi ile ya Misri iliingizwa giza na watu wakawa wanapapasa. Sasa yeye alichokiona ni kwamba watu hata kama wako makanisani bado wako kwenye giza, na lile giza limewafanya kiasi kwamba wanapapasa, hawajui hata waombe kitu gani, hawajui waende wapi. Kwa hiyo kama alivyokuwa nasema hapo mwanzoni kwamba wengine sasa wakaamua sasa kuto kwenda makanisani kwa sababu wamekwazwa. Ndio maana juzi tulitembea na lile neno la kwenye Luka pale sura 17 ilikuwa na makwazo hayana budi kuja. Lakini bora sasa ile makwazo yamewakwaza watu kiasi kwamba hawaendi tena makanisani, lakini pia na watu hawajui waombe kitu gani na hawajui hata wafanye nini. Kwa hiyo ndo maana sisi tunamsikiliza yeye Mungu alichomwambia. Kwa hiyo tukafanya haraka na kuwaita watu na kuweza kuwakusanya ili kusudi tuweze kufanya ili kongamano la siku 7 na awapitishe watu katika hilo. Kwa hiyo watu tumepitisha kwenye kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 pale kuanzia mstari wa 25 imezungumzia kwamba Mungu anakurejeshea wewe vyote vilivyoliwa na nzige, vilivyoliwa na parare, vilivyoliwa na madumadu na vilivyoliwa na tunutu, yote vile kuna kurejeshewa. Lakini pia tukazungumzia kuhusu kuondoa makwazo na mtu kufikiria mtu fulani amekukwaza basi ukaacha mambo yote ya kiroho. Lakini sasa kama ulivyoona hapa leo tulikuwa tunazungumzia haya masuala mazima ya kuwafikisha watu pale ambapo Mungu anataka. Kwa hiyo mimi niseme tu kama kongamano hili limekuwa la mafanikio ya hali ya juu sana, kiasi kwamba watu wengi wamefunguka. Na ungeona mlipuko ambao ulikuwa siku ya kwanza, watu wanapiga kelele wenyewe, maana yake kuna roho iko ndani yao wanazungumza. Kwa hiyo ile siku ya kwanza, siku ya pili, hamna siku moja ilifanana. Kila siku ilikuwa na somo lake, na kila siku ilikuwa na upako wake, na kila siku watu walikuwa wanafunguliwa, mpaka hatimaye leo hivi unakuja kuona. Juzi tulikuwa tunalia kuhusu nini? Tunasema tu Yesu, maana alikuja tunayo vision kwamba watu tu waseme Yesu. Yaani ungeona hapa sijui ilikuwa ni vurugu za aina gani. Watu wanatamka Yesu. Maana yake nini? Mungu amemanoint mtu, amempaka mafuta kiasi kwamba akishusha neno lake nguvu ya Mungu inashuka pale. Ungeweza kujitajia Yesu tu nyumbani kwako wala kusingekuwa na kitu, lakini ile nguvu iliyopo kwake ikatembea kwa watu na watu wakawa wanafunguka. Na pia hapa leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu watu waliokata tamaa, kurejeshewa tumaini. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 1 inazungumzia kwa habari ya watu kuitoa miili yao kama dhabihu iliyo hai. Sasa ukifuatilia pale chini unakuta kwa nini ukusanyike makanisani. Maana ile acha ile ya kusema kwamba watu wasiache kukusanyika. Sasa kwenye Warumi inayokuambia sura ya 12 inaelezea mtu anapokuja makanisani au anapojumuika na wenzake faida gani ambazo anazipata. Kwa sababu ndani ya huduma kuna hizi huduma 5. Kuna manabii humo, kuna mitume humo, unapata wainjilisti, unapata wachungaji, na sisi walimu tumo humo ndani. Kwa hiyo utakapokusanyika, Mungu anampa mmoja kati ya mtumishi wake kwa ajili ya neno lako wewe. Sasa yule anayekuona pale ndio anapata lile neno la kukupa. Sasa watu wengi wameopti kwenda kwenye ma-TV, kwenye vijarida, au mwingine anasema tayari yeye akae tu nyumbani kwamba yeye anamuona Mungu wake. Sasa anakosa vile vitu ambavyo Mungu amemtayarishia yeye kwa ajili yake kwa siku hiyo. Kwa sababu kila siku tunavyosoma ile sala baba yetu pale, tukisoma kitabu kile cha Mathayo sura 6 pale tunazungumzia ile sala baba yetu, kuna sema unasema nipe chakula cha kila siku.
kumbe basi kile chakula ni cha kimwili, lakini pia kuna chakula cha kiroho. Sasa wewe atakupa nani wakati wewe haukusanyiki? Umeona? Unakwenda kuangalia kwenye TV ambapo mhubiri yuko Marekani, yule anapewa kwa ajili ya watu wa pale, pamoja na kwamba anazungumza kwa ajili ya dunia nzima, lakini anazungumza kwa ajili ya pale. Lakini sasa unapokuja hapa na mchungaji akakuona kama ulivyokuwa unaona hapa, mgusa huyu na mgusa huyu na mgusa huyu, kwamba Mungu anampa neno lake, kwa sababu ndani yake anapohubiri kuna neno la ufahamu, kuna neno la maarifa. Sasa mnapoonana hivi, kuna neno ambalo unapewa kwa ajili yako. Kwa hiyo wale ambao wamekata tamaa ni kwamba warudishe hilo tumaini, warudishe kwenda kuona Mungu bado anataka kuongea nao, ili kusudi nini? Hiyo niliyokuambia, watu wameliwa, vyote vilivyoliwa ni pamoja na tumaini. Sasa lile Mungu ana restore, yani anarejesha, ili kusudi watu warudi katika roho, lakini watu wampendeze Mungu katika roho na kweli, na waweze kufaidika. Maana ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura 28 pale, kuanzia mwanzo pale, Mungu anasema kwamba mtakapoisikia sauti yangu na kutii, ndio haya yote ambayo yamezungumzwa ndio atakuja kwenu. Kwa hiyo watu tunawasisitiza zaidi waache ukaidi, waache umachino, lakini warudi kwa Mungu, wasikilize sauti yake na warudi kumtumikia yeye. Mungu ana mambo mengi ambayo yametayarisha kwa ajili yao. Kabla ya kuagana na wewe, mwalimu, mchungaji ni mke wako, ushuhuda upi utausahau ambao Mungu amemtumia kutenda? Shuhuda ziko nyingi, zipo za mimi mwenyewe pale nyumbani, zipo barabarani. Ngoja nikupe kichekesho kimoja tu. Kuna siku tunatoka Mbeya, tulikuwa na mkutano mmoja Mbeya, tunakuja sasa, mimi namtaka kondakta ili kusudi nimwambie kwamba tukifika Uyole tununue viazi. Sasa mimi akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia nataka kondakta. Yeye alimuita tu kondakta, alinaongea, tukaambia kondakta angalia. Yule kondakta aliangalia nyuma. Sasa hivi ninavyokuambia tu vidogo vidogo vya hapa. Sasa hivi makanisani hapa ndio vituko vya aina mbalimbali. Kwa mfano kama huyu mama ambaye alikuwa anasema leo kwamba katika mambo kujifungua, akasema huyu mtoto hatatoka dirishani bali atatoka mlangoni. Yaani alitamka tu, mimi mwenyewe kanihamisha, hebu kamata mama, shika. Anasema huyu mtoto hatatokea dirishani, atatoka mlangoni, na ndivyo limeenda kutendeka. Kwa hiyo mashuhuda yako mengi na mambo mengine ya ajabu kwa kweli, na watu wengi wanafahamu katika hilo. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu kwa kupata mtumishi ambaye anachoamka linafanyika hapo hapo, wala si kesho wala kesho.